الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا تبارك الذي أجعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء ومصيرا لهم فيها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مسئولا ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا
وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا أصحاب الجنة يومئذ خير وأحسن مقيلا ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سبحانه سبحانه وهو القائل أعز من قائل سبحانه سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد صفوة الباري ورحمته وبغية الله من خلق ومن نسم اللهم صلي وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين أما بعد وسلام وتكوف أين ما لنيك ولم ليو السلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh amado garsa hausa ma oli honde hedika ori akhirisha idarsa wakati kamal ada yala dhimuranise idarsain garsa hausa samaha soni mwezi wajini tukufu zahanyu biidhinillahi alkarim aizo gasoharu me tafsiri alqurani alkarim ya surati alfurqan ye aya ya kume na mfukari. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ya amba ukaya. Wa yawma yahshuruhum. Na usiku ikawo Mwenyezi Mungu ngujo huntanya. Au ngujo huonjilia. Ye makafiri. Wama yaabuduna min dunillah. Yardia huntanye tena haini inruika wowo waka ushaabudia batina Mwenyezi Mungu. Wando usiku Mwenyezi Mungu ya jua hunjili ye makafiri yawe misebanu batimenti huya kiyama. Wama yaabuduna min dunillah. Yardia mise tena yala maabudi wakaabudia ni maswanamu. Yahimise na mtu meisa au kaha kaabudilwa. Yemise na Uzairu, haukaha kahabu dilo. Yemise na Firauna, haukaha kahabu dilo. Bimano kawa kahabu diye maswanamu. Nwa kahabu diye mtume Musa. Nwa kahabu diye Uzairu. Bimana de Mayahudi no wanaswa. Haukema na Mayahudi, wakahabu diye Uzairu. Wanasarabao nguabudi yao Isa kwa mjali ya ukahi Mwenyezi Mungu. Baema kibuti wakaona Firauna wakahabudi ya Firauna. Baada yao ngapo wala wandrika au nguabudi yao tena ya maswanamu. Yonde imana Mwenyezi Mungu yamba ukai. Wa yauma yahshuruhum. Na usiku ikawo Mwenyezi Mungu ngujo huntanya ya makafiri. Wama ya abuduna na zila zinruika owa kauza abudia minduni lahi ito Mwenyezi Mungu. Wanti Mwenyezi Mungu ngujo wa huntanya enti huya kiyama.
Fayakulu. Nyezi mgungu jo wambie makafiri ukaya. Yardia rongoze wala wakahabudiwa. Fayakulu. Nyezi mgungu jo rongoza emaswanamu. Yakahabudilwa ne makafiri. Yardia rongoze Sayyidina Isa. Yakahabudilwa ne makretia. Yarongoze Uzairu wala yakahabudilwa ne mayahudi. Fayakulu. Nyezi mgungu jorongoza wala nduwa kahabudilwa hunu. Ujuambia ukaya. A antum adulaltum ibadi. Awe webo Isa. Dawe na Uzairu. Ne maswana muyanu. A antum enyi inyi adulaltum nyinde mawangamiza. Mawapoteza ibadi. Waruma wahangu. Anyinde mawa amrisha ukawa mabudi eni angabo mnyezi mgui tsoti ndami. Zinu. Mnyezi mgu subhanahu wa ta'ala ngujoka uzuzisa Sayyidina Isa. Yardia zi uzise. Uzairu. Yardia uzise. Yala maswanamu. A antum adulaltum ibadi. Enyinde mwapoteza waruma wahangu. Hawa amrisha wa msujudi eni. Haulai warumahangu wanu. Makafiri. Lisuala linunga luzisi wao Isa. Ulaya kambilo kariye mungu. Luzisi wa Uzairu. Ulaya kambaye mungu. Luzisi we maswanamu yalo harumaze leglizi neze senagogu. Wajoka uzisiwa. Na wonti wajoro nguwa. He amri ya mnyezi mungu. Ahum dhallu amhum dhallu sabil. Inyinde mawapoteza awondo wapotelo anenzia. Nyezi mungu wa uzisu. Enyindo mawapotezo wanu wanu. Mawaamrisha wa mabudie ni batinami. Au wanu wanu wangamifu watu wangamia wajipoteza wenda waka mwabudiani. Wajoka ujibu. Sayyidina Isa ujoka ujibu. Uzairu ya jibu. Maswanamu ya kahabudilo nga jojibu, wajojibu mnyezimu. Ele jawabunda li. Kalu, wajorongo wa hajizima. Kwa fuduma Yahudinu wanaswara. Basi Sayyidina Isa na Uzairu ne maswanamu nga jojibu mnyezimu. Kalu, nga johamba ukaya, subuhanaka. Wanza uhana sifayatu lingana na webo mnyezimu. Makana ya mbagi ilana. Keja benzele zizi wabuwasi juu kaya. Anatakitha mindunika min auliai. Ukari renge mdui tonda weri mrende mnyezi mgu. Rido abudia au rido abudilwa. Walakin matatahum. Shawanu waka urabudia. Wari jaili ya ukari siwa ungu. Izo wafanya bu mnyezi mgu. Matatahum. Wanuandu wanema na watu habudia bu mgu. Waja waka urabudia sihisi. Nasikari jawa amrisha. Mataatahum. Wanu huwa naemesha huwa nikanema inji. Waabaahum. Nanu waze wa hawo. Huwa naemesha huwa nikanema. Hatta nasu dhikra. Henema wawanika. Dawono wa baba hawo. Huwa naemesha. Yonde mana wapenzi tawalata. Waambudia mrito sina webo mnyezi mgu. Hata nasu dhikra. Hata wadiwaza libishelea. Wadiwaza edini. Wadiwaza izu wakahambi wane mitume ya hao. Yonde manu wanruanu warirenga wakaurambudi. Hata nasu dhikra. Naam. Wakanu kawma mbura. Wakanu. Baada abu warendeha wakaindi ni kawma mbura. Imanu waka warendeha au warendeha wanru wangamifu. Kawma mbura wanru wangamifu. Yabu wakaanza wambe ukaindu. Haina mru mnyezi mgu ya mnika neema. Yati furahi. Na mru mnyezi mgu ya mnika neema. Yati furahi. Na kejumo lila. Na balange ina neema. Haukaka tujwe zo mnyezi mgu ajo kahumfani. Haukeni mru ikawo nge na mali. Haunge na babu tukufu yeto pashetu alati. Yeto puwa shetu alati. Haina mrika unge na nema, unge na utukufu,
Yetso pashetso alata akaka ambudia mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala. Akaka mabudia mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala. Haina mrikawo. Mnyezi mungu hamnika mali. Nikafumvula mali. Au hamnika unono. Au hamnika mbafa ume. Yetso pashetso alata. Yone mana wanu waka ujibu mnyezi mungu wamba ukaya. Bo mnyezi mungu wandu warinende ukasi wa mungu. Waka urabudia. Wandu wanu mataatahum. Wanekane manji hunduniani. Urduwa ni kaumuri mwinji hunduniani. Wa abaahum nanu waze wa hawa huwa ni kaumuri mwinji. Urduwa na yameshaha winji. Hata nasu fikra. Hata wadiwaza edini, wadiwaza libeshelea, wadiwaza. Mademu awoni matajiri. Amparo na tajiri ya aswali. Au mparo na tajiri ya rendambo. Aglabu ya hawa, au mwono mparo na tajiri ikawa yewuka mruwa mutawadha. Wanruwa huwa ntipia. Hena mru yeto oneye wasayi. Na mtuenda mwende mwone mru ya ni kwamba hazinyu menia liwaomba mshahara. Izibu ya kozi towo marengweni, nehe laka oju sambuwa, nehe laka orongo zo wanada muhehe lianzao, ila mba hazi ya yunda nyumeni. Kwa ya juambo warende hama tajiri. Kwa ya juhaba, warende hama tajiri. Mwendema onehula hatuhula komora. Ni mriyanjada honi nyumeni, yeye rejeye ukajo marengweni, mtova adabu, mpule fusheo, mjabari. Ila torabu ya remewa, torabu. Walaka sinambaa hindu, ila tuara bubasi. Walangu onoka warume dunia kamili, mnyezi mungu hamnike dunia. Tuara bu ya remayo mfomonza uma jinisi ya remayo siku. Ya hii jangu topashe, tualata rende hamru mtava adabu, rende hamru mpashe, rende hamru mweza kiburi, rende hamru. Basi mnyezi mungu kujoka huzi Isa. Saidina Isa, na Uzairu, ni Masanamu, na Firauna. Wala nruwa kahabudiwa nuwa lohu nduniani. Nyezi mungu wambi ukaindini. Nyezi mungu wambi uka. Aantum adulaltum ibali. Anyindo wa ruma wanga mizo wa ruma wahangu haulai wanu wakumuabudiani. Nyindi mawa amrisha. Amhum dhalu sabili. Auba nuondo watu jikoteza wata wanenzia. Kalu. Sedina Isa mungu waka urongo wajihani yehoso ni mwema kretien. Wahea Uzairu mjoka urongowa ya jihaniye hoso ni mwema jifu. Wahea Firauna mjoka urongowa hoso ni mwema kibuti wakamba wakamuabudia. Masana mumyezi mgunguja ya jaindia ya rongo webayo tena. Wajo rongowa hajizima. Kalu wajo hamba uka. Subhanak. Hanza uhana sifayatu lingana na webu mnyezi mgu. Makana ya mbagi ilana. Zuti nongoza ripasa, zuti nongoza lingana nasi, ula ukarambe wanruwa rambudie, anatakida mindunika min auliai, au ula mbo ukasisi, rirenge mbritonda weri mrende wali, ibo mnyezi mge wali watu ndawe, walakin, sheza ajiri, mataatahum, wavulana wanu, huwanikanema hunduni ya niji, makafiri wanu, huwanikanema, na umuri mle, wa abaahum hatowaze waote na huwaneme cha huwanika umuri mle hata nasu dhikra. Ika sababu wadiwaze dini yaho bumyezimu wapwezi towa lata heze neema wawanika bumyezimu na umuri mle wawanika bumyezimu hata nasu dhikra. Hata wadiwaza ya Qur'ani yaho, wadiwaza ya dini yaho, wadiwaza izwe mitume waka haba bumyezimu wakanu kawmambura warende hawanada muangamifu wakanu kawmambura. Yani imana mambia nukendri ni haina mru ya nikuwa na imana mnyezi mungu na kejumo lilashati kejumo teha. Na kejumo hirumia henzia ya lathimu na mru ya nikuwa mbafu mvuhu nduniani. Okayo tinyangu haku haku. Basi mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala amba uka fakadi kathabukum bima takuluna. Fakadi kathabukum. Basi mangumi mnyezi mgunga ni mwambiyo nukaya. Fakadi kathabukum bima takuluna. Wanruwanu.
Kadhabukum bima takuluna wa mkadhibishani. Wala wandu wakahabudilwa wambau wandu wakaurabudia wanukaya wanandu warikazandrabo kabati mriya wa amrisha warisujudie au warabudie. Bimano kendini kadhabukum kadhaba almaabuduna alabidina. Wala wandu wakahabudiwa wakadhibisha wala wakawabudia ukanyina ndrabo sikatamu amrisha ni mrisujudie au mrija indie ukasiwa ungu. Wengine wali hasara wala wakomori wale ndio makretie wajamunu ndio ndio armaze le eglise wende we mabala we sujudia wa magari sujuda wa Isa na mzazi wa Isa alama sana myanzo abala ngamjula hasara hoswani mwa Mwenyezi Mungu mshozo Mwenyezi Mungu hamba arume Qur'an Mwenyezi Mungu hamba ukaindi ni faqad kadhabukum amanga mwishao nyi mwenda mwaka husujudio wa ndo anuno waabudia. Kadhabukum kwa mkadhibishani kwa jamu amrishani mwasujudie. Kwa jamu amrishani mwasujudie au mwaja ndio kawa Mungu. Bima takuluna ule wananazile kaundo nyinyi mwaka hamba ukawanundo wa Mungu. Leo wajama mtuwani. Ehe, nguenga mjoka uhamfindu. Nguenga mjoka urudanda. Kwa leo wa mtuwani. Bima takuluna ule wananazile kaundo mwakaloe bila mwezamba. Mamba uka inna Allah thalithu thalatha wa mungungwa uwararu. Makretie kangu waswali ufanye namna inu. Bimana ukarimu Nyezi Mgumu unaye mwana ni mzazi. Ngwele wandu wa unga undahu. Nyezi Mgumu wamba ukafakadhi kathabuku. Wamkathibisha ni leo so ni mami. Ndabu zanyu zibanuha. Wajawa zibanuha banule okaya. Otido wamamrishani mdo wambudi. Bima takuluna wamkathibishani uzilekaundo njini mbiromu ezamba. Umakauza metu umakadu niyani. Fama atastatuiuna sarfan. Wala nasra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarongoza hawambia kaindini fama tastati'una. Kama naushinde ntwale wayinu fama tastati'una kama naushinda lewe ntwale wayinu nyinyi antum nyinyi bwana adamu mjivukishe ni adhabu sarfan mjivukishe ni adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adhabu imkalatizani wala nasra. Maana kama naushinda mtawe ni adhabu ya Mungu wala nasran wala kamnaunda mduwa humu nusurun ni makafir makabudie masanamu na ni makamisilamu marutadi mengarie makafir bangu awa sina kwa sashashu wa komori wa rutadi mengarie makafir lazima rizambi basi Mwenyezi Mungu juwoko basi Mwenyezi Mungu juwambio kendi nifama atastatuiuna sorfan kamna ushinda mtawe adhabu ya hangu leo. Wala nasran wala kum rujum nusuruni yamfukisha ni adhabu ya hum la jahannam. Kinyume atusi mesilam. Ani mbushiri ya nuzad. Okay, kariba la maasume njiyo lusuani mwa Mwenyezi Mungu. Owizani ukaziwa. Zembizaha atuzishimi zenjema bimano kanga sinambizi nji. Norifu maisilamu. Rifunlo shahada. Base Kur'ani nunga juje rishafi. Kwa Mwenyezi Mungu mdo yake adosome Qur'an yakahunsoma hakika naam werifanye mshafii bo Mwenyezi Mungu Qur'an ingejo shafii wo zadi wa hatu ikakas jakir gari jonjo wa rumeshi fasha mtu tumengujo huja ummati ummati do umma wangu bo Mwenyezi Mungu do umma wangu Mwenyezi Mungu ngujwa fanyezo wanza basi mtu mengujwa mba uka anjiz wadaka nikemi nitimizize miadi yangu. Bo Mwenyezi Mungu wanikayo. Bo Mwenyezi Mungu jomuzis. E miyadi ya hungu ya hangu na unikayo ndi ni bo mtuume. Kuna mbiya uka wala saufa yuotuika robu kafataruba. Kuna mbiya uka ngo jonika hena nanzawu hata mpakanri. Nguengu anzo ndi ni ya Muhammad. Mba mwanzo nshafi yon umma wa hangu. Mwenyezi Mungu wambiyo kaenda shafi. Hena mrujoka mwanza umshafi hata uridhi bo mtuume. Ya Allah. Ewo tuzadi. Basema kafiri Mwenyezi Mungu kana wa shafii wala mtume kana wa shafii wala Qur'ani kana wa shafii sisi ngajonjo harumeshi fasha mtume rinjio harumeshi fasha he Qur'an ngabo wale kawe kama mtume kaja wa shafii ya Qur'ani ke jawa shafii iza jirind Mwenyezi Mungu nde jowa shafii wao arma hadith sahih. Luar Musahihi al-Bukhari wa Muslim. Wanada mungu jojenso wa kiyamaya hii.
zamaliza hezibimo au ndi hakaze mbizi shimi zenjema hawukumla ukango ndo yaje wa mtu wa jahannam wandu wende wanjambe boni wonzi wahimisomwa ngo ni wambe boni ngwendo wanji bayola imeharumbwe mato mnyezi mguha mambio kaum ndo wa jahannam ndo wobstahiki basiraye jabali wa ndo harmo ndo wa jahannam hisara mbwa mnyezi mguha mambio ka anta min ahli nar we mungu ni mwandu wa humru wa jahannam. Shwedu mbiyo. Asheme zangu lilu. Ya wa ilata. Eti fude. Yajumwa lilu. Fa idha bimalakun. Gawajosi hadaika. Wabihi bikat bitoka. Mujobali yamna karne mtite bana pasporo. Yajiani ke mru ola. Onkode ni hae. Ula isa hukumlo kangu di anja mru wa jahannam. Baada yabo. Ujombio karenge mna bito waka uo. Mna karne uo. Urudure jayo harumo wizani. Ujordare jayo harumo wizani. Ambiye malaika warenge mna bito waka uo. Wakaze wa harumaze njema za haho. Wajo ukaze wa harumo wizani wa heze njema. Wambie warenge zembi za haho. Wakaze wa harumale bukula hezembi. Wakaze wa harumo wizani mdwa jine. Wopatu mdwa jine. Wakaze. Bahe mna bito waka uo. Na mgujo shima zembi. Ay. Wala mna bito waka. Wala mna karne hashimi zembi. Mnyezi mujaba ka anta min ahli aljanna. Wewe ngondo wanje bebone. Malaika ngwajo muzise. Naribuwe mna bito kawe. Naribuwe mna karne wa ironeza nongo zanti wabanu. Wajobuwe mna karne wa. Na karne ya kauka sababu. La pasporo. Ya kauka sababu. Wende wanji watulwa bebone. Mnyezi mgesa hukumu kango ndo wanje wa mundu wa jahannam. Yeshinini. Wajobuwe pasporo hila. Ngejohu unda yanti wakendini. Ya fulanu bini fulani. Ewe fulani mwana wa fulani. Ana rabbul alamina. Minde mfome wa ulimwengu. Kunta takulu fi dunia. Ukado hamba wakati wakadu niani. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Le kalime lopa rolamba. Ukado olamba. Basi kweli. La ilaha illa ana. Kabati mfome todami. Udukulul janna idanjembe boni. Bikawlika humrongozi waho wadua mbetu wakadu niani. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ya Allah. Nyezi mnatamu mshifasha mnyezi mguna mtume. Dawa ni furaha ya mdu ya mbilo kwa mwendo wanji humdu wa jahannam. Ya ire wa mna pasporo ya nda mbilo kareja yu harmowi za ni muabimete. Wendo buwa ya mdokai mna karna wala nzi hokendi ni. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sayyidina Musa alayhi salati wa salami. Ya mnyezi mgu kaya Allah ugo mnyezi mgu. Unifundise makalima njodo yamba. Matukufu ujo ujibwaniyo ugo mnyezi mgu. Baya mnyezi mgu wa mambia ukai ndado amba la ilaha illa Allah. Baya amba ya Rabbi ugo mnyezi mgu. Le kalimelo anupi ya nguwa tingo ula amba. Mwanzo kalimalaha nguwa miche njodo amba. Nitojo amba ni mdwa jine. Wewe ujodo jibiwe kasa mbali kalimelo ugo mnyezi mgu. Baya amba ya Musa kul la ilaha illa Allah. Ndado amba. La ilaha illa Allah. Bomu. Waya Musa amba bomu nyezi. Mbali tuambio kale kalima yulena mdungu tuamba la ilaha illa Allah. Amba wallahi Musa. La ilaha illa Allah. Tamla umabaina samani wal aru. Humru tuamba la ilaha illa Allah. Yemakfira manadamu ya hundrao. Hamando ula abonti. Uwasulo wiyo. Zifadilawu zi hundrao. Nyezi mgari bembebo. Wanri tobo haya. Shamanada munde wapewu. Shamanyezi mgari bembebo. Anzari njembe boni mnyezi mgu subhanahu wa ta'ala. Wange mnyezi mgu mtukufu hamba ukaya. Waman yadhulim minkum. Aina yadhulumwe nafsi ya moyaha hiuharumanyi buwana adamu. Yaabudi ya mritoti mnyezi mgu. Nudhikuhu athaban kabira. Ngarijohu mhombesa ya athabu njirevi sauna lumra jahannam. Arjohu mtamdoni. Jifasiri ya ya. Waman. Hena mrikawu. Ya dhulimu minkum. Ya dhulumu ya nafsi ya moyaha. Wahoabudi ya mritoti mnyezi mgu. Ya kufuru mnyezi mgu na mtu. Nudhiku huu. Ngarijohu mhombesa. Imana ngarijohu msisa. Haumonesa. Athaban kabira. Ya athabu njiro yenda mno. Nalu mdwa jahannam. Allahumma ajirna binanar. Mnyezi mgu na hifadhi mdwa jahannam. Basi mnyezi mgu subhanahu wa ta'ala. Haka ujibu mtume, hahumtuliza iroho. Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Mtume,
arongozwa nayi ne makafiri mtume adezilwa ne makafiri wakahu mtsimbulia baha kafukara abondo banu mnyezi mungu subhanahu wa taala yakausise aya yinu wama arsalna qablak karijabeha mtume kabla yaha hubum ya Muhammad minal mursalina ula wananeze lumerazibe karijabeha mtume kabla ya hahu ya Muhammad minal mursalina ula wananemi tumea hatu ila doka haina mtumea bo innahum emitume yoyo ntipi ya Muhammad la yakuluna ta'ama watoka dola shahula mande helula o wayamshuna fil aswaka wadwendo shindoni jehe liwenda ubo mtume waja'alna ba'dakum li ba'din fitna rijailienu suyahanyu harumenusu fitna mtihani nebutala atasbiruna geladi mumsubirie yezi nzijaji wakana robu kabaswira na mnyezi mguwa waha hubo mtume areli hauka haina rongo mfanya hubo wanadamu baswira nguzi wano sababu nuzuli ya hei ayayinu hindu sababu nuzuli ya hei ayayinu akhraja alwahidi wakamna shionupara alwahidi yarenge hadithi yenu wa ibn jurairi nimna shionupara ibn jurairi wa an ibn abbasi ibn abbasi mwambu ukai kala hambauka lama ayyara almushrikuna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama bilfaqati wakatema kureish wade ya mtume sallallahu alayhi wa sallama ukai Mnyezi mungu watu kaendende ya renge mtume. Enda renge mna fukara wa yutina bahi lutina luza he. Yafwa ni mbaba haa, yafwa ni mdata haa. Ya nembezeme ono miruvu utina bahi lulo fukara. Ya toka utahamtu menda renge Muhammadi utina rongoza haa. Rongozi la stambisha mtume. Hata wanongo ona wamba ukai. Mrutoi ikawanga risingani yao shindo nisi inaye. Ngulo shahula hamandasi. Tazila aya raso majuzi. Wamba uka mali hatha rasul. Ewe mtume hindi. Karijuana mtume fukara hamandoi. Ya kulu toama ngulesha hulari lao. Wayamshi fila aswa. Ardabi ningu joshindo ni efayaze biyashara yenasi. Waiti mdu fukara. Linti fukara la mwana adamu. Abona mtume yado la bahimu. Abona mtume yado yada shindo ni. Nungozinu wa zambia mtume sallallahu alayhi wa sallam. Tuma hausi u. Ikabiri tewenu harume makuraishi. Kwa mtumbo zawe shai arola mtume. Na mungu wanewe ya balale kanga hindo ushindoni. Na mungu wanewe ya kansi ya lwemba hindu. Nongozi lazika utahabisha mtume. Zimhuzunisha mtume sallallahu alayhi wa sallam. Nyezi mungu mifauki sabu isa mawati. Harumiza ya Jibrilu wa balabaika wa saadai. Enda msome ye mtume sallallahu alayhi wa sallam. Ze ayazinu zilo haruma surati lufurqan. Enda mwabiyo kendini. Wama arsalna kabulaka minal mursalina. Illa innahum la yakuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaqi bomtu sambanje ni wambie ni Mwenyezi Mungu kaya wama arsalna qablaka tulile roho yaho bakarjabeha mtume karjabeha mtume kabla yaho wama arsalna qablaka karjabeha kabla yaho minal mursalina karjabeha ula wananemi tumewautendea ya Muhammad Illa innahum la yakuluna at-ta'am. Illa haina mtume yautendea ya Muhammadi hatokaula shahula jehelulao. Wayamshuna fil aswaqi wanrao wakaubira wenja ushindwe niwe fanyaze biashara mtume yautendea ama deheluzi fanyao. Wengeke makureishi waudea wabango lomba hindu ama deheli walao. Wadi wabango endo shindoni jeheliva uendao utikena haja mtume yautendea yonde haziwakani. Yaakuluna at-ta'ama wa soka ula shahula jo wanadamu wayamshuna fil aswaq wakahindo shindoni jo wanadamu yema na mtume yakaujailiwa mtume ni wakaujailiwa ni Mwenyezi Mungu wadendo shindoni lola mbendu hamandasi kitartibu ya kibinadamu kitartibu ya kibinadamu kahena mtu mtukufu Mwenyezi Mungu amtukuza ikangwa nzo yazidi utukufu Gela dhimu ya doka umarengweni yenu wananya. Ya enshiye na zimaskini wale vazima watabuhe. Na balaye mdu Mwenyezi Mungu amnika daraja ye raisi ye waziri ye.
tajiri ye, mdu mwenza shewo mnashweni wa dini, nganzu ya duo kantie no nduhonti pio marengweni, we hadisi, ye lamba hindu ye nao, ye nda ye wasubushia, ye walaulia, ye walaha, ni ya hundwa ni bando ngoya keela, ya hundwa ni msu iba mwende le utangani, yonde hali. Basi ya wabu mnyezi mguye humju sadaraji. Yumo ngwa ni mweze sifati songezo wanadamu, wakubali wanadamu ka wa imru kweli mweza akili wa imru mnyezi mguya. Ya mneame shabahi ya kubali eneama ya mnyezi mgu. Kwa tona mbabiza mafiti, mngelunge ntambisha we roho. Mbabatani ya raisi, au mbabatani endano mwambau waziri, awani kwa mbau depite hula, ya mruwaka subira tengweni, mruwaka nguone yomzaza hae, mruwone ya mbaba hae, hato mjini katuhuja, nguone yomji wa hae, mbahuma kwenda. Ya wa mjuma do, wa mjuma mitume ya Mungu, wa mjuma mtume Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, ya barzaji hiro nesandro, uka mtume sallallahu alayhi wa sallam, kana yusafihu lmusafiha biyadihi sharifa, Mnyezi wajali ya mtu umehadoro ngomu hono hae ye nikuwa wanadamu semplo mnziani. Salamu alaikum. Tumadoro ngomu hono mtu kufu ye nikuwa wangu. Wa mtu ume. Wayushayi ujana yaudu marudahum. Tumadu enda ila uliye mafukareni ya kange mwani. Wayushayi ujana izahum. Mtumadu wadu ngaze janaza. Hina mru ya hafa mtumaka humdunga yedunge janaza. Ta mtumaka urenge janaza ye kazabu fuziju. Na mnambi yo mijini hanyuranzi. Zembahuma wala zahema depite wa lokomori, au mawaziri, zashonga wawo, madhalimu. Matalani, unarisa mihibrambu, madhalimu, besho, madhalimu. Na mnabie mzima abo ya hapa rofa mru, mwamu na ya jaya zingareja, nasanda eno wana anyawabalemu ndo mazihodi. Ranzi yeka dunga ya janaza, ata iwasiloba nika undo ndo ya mdole ndo ya jiwa. Sheshe toa niongo jonela moroni ija, abungu jodawa ni vafe mru, matalani, asalamu alaikum, kumzahari jota ganewa, hadara ngele gari henzahe. Hariba nange mfaume. Hariba nange mtukufu. Hatoha, mazahi katuwe nda mdawulia, mbabahi katuwe nda mdawulia, bari nge depite, abubasi. Au hano mawaziri, abubasi. Au nge, hata nambabiza masekreteri, wala ringo kantimu mwangoniwe, weshaze feiwe ni kawaziri. Wala hata wawo, numsuiba. Iwanu kwa tusome Qur'an. Anyi mju mwando, Rasulullah, nangweshezo mtume sallallahu alayhi wa sallam ayambiwa ni mnyezi mgu hauruma wajibril, ya ruma ni mnyezi mgu. Ambedabe mtume ukaya. Wama arsalna kabla kamina almursalin. Tuleru haho bo mtume. Babani mtume rebe hapia kabati mtume rambeha kabla haho. Illa innahum la yaakuluna tuama. Mtume yopie toka ulambahi. Wayamshuna fil aswaki wakahida mozindoni. Hanezi tesawo, ato wenza shonga wa watu shinoni kwa wende. Ewe mduli vazuhi mengo mine. Wande wende wa renge mbabo, ya rido uli vazuhi zitanu, ya nefa ilaze kursi volo volo. Wenza shonga kwande volo volo wafanye biyanshara haho, wafukishezu zitanu hizo. Hantu hena ando watu jonono shindo nukamfanye biyanshara. Awe mjumwe mitume. Awe mjumwe mitume. Banata lepandu la mji la hemi lana nsili kawopiho. Kujaparo na wajoma shulini wakubali watanganyi hawono wa shonje wa lemba hiru. Na wala mshonje ya kaunuka humjini. Shamfo lamba mba prezida ya jayanomewa. Yende imrenge mshonje wola imni kamba waziri bala imni kamba usekretari. Abaka tuanzale mba hindi yono wa shonje au wazugu wa humjini. Mwaoneyo. Kajabala resalamu alibala wajoma shulini. Areme kosti mwadabahahe. No utungo wa shetani wala kamjawe karafati ile ulamo ndo utungo wa shetani arengo utungo wa shetani asisivala anjasoni salamu alaykum jason aribala nge mtukufu mashaallah mashaallah nyezi mgumjizi nyezi mgumjizi ongambi ya mtume sallallahu alayhi wasallam katulilia tike na haje kema koreshi wamba wemru wemna ikusina mbahin ngolembe nduja ungo ndo shindo ni jao tulero haha Waja'alna ba'dakum li ba'din fitna. Mwishwezo mnyezi mgehaba. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitna. Sijailie nusu ya hanyu. Ojumwe nusu. Ibutala. Ilini mlauzeni. Efa sisha ibutala hili. Mtihani. Sijailie wa ingena mahali. Na mwishwe hadithi ya mtume sallallahu alayhi wa sallam. Haufasiro vanu vanu. Mtume sallallahu alayhi wa sallam amba ukai. Yema ana mnyezi mgu. Ya kaujailia ukaya unumtihani warumo wanadamu aindri. Umtihani wa ukaya. Ya jambe ukaindrini. Wajaalna baadakum li baadin fitna. Fitna tani.
Tijailia inusu ya hanyu arume nusu. Timfanyisa ni mtihani. Ifasiria ya abo faala lganiyi muwaswati lfakiri. Yetajiri ngeladimuo ya saidiye fukara. Wa alla yaskara minu ilie tajiri ya tidoonea ya ulo fukara. Wa ala lfakiri bahewla ulo fukara alla yahasuda lganiyi ya tidohusudi ya tajiri. Wala yaakudha minu wala yatindehedi. Warume tajiri ila maatuahu bademba bimyezimu bademba be tajiri yamnika. Wa an yasbira kullu wahidin minhuma gela dimwehe na mzima abwa sibiriye ala lhaki ujumwe haki. Kanzwehe na mdwa sibiriye. Pasiroke ayinika ujera mbiyo kendini. Nyeze mgu subhanahu wa ta'ala haka ujera mbiyo ukaya. Gela dimiyo hena mdu mnyezimu. Yamne amesha. Ishwebu tala mnyezimu kamfanyidia. Abu Dardai ani nabii sallallahu alayhi wa sallam qala Abu Dardai arma hadisi ya mtume sallallahu alayhi wa sallam abuka wailun lil alimi min al jahil umtihani mwezi mungu akaufanya wanadamu ya abuka timfanyi sana mtihani wajalna ba'dakum li ba'din fitna tijailiye wanadamu nusu ya hanyu harme nusu nyindwa jine tiwafanyi sana mtihani fitna tani mtihani umtihani dau Daunumye mtume ya bauka, wailun lila alimi. Shongasha hahi, imnashioni wadini, minal jahili, osoni mwe mjinga. Ika imnashioni wadini ngoneye mjinga, hadwaza uka umtihani ya kaumfanyisa. Timnike ilmi, wangusi rendewa imjinga kajasoma, ilini wane imani ya heyasoma. Ehe la joka utirete mjinga, yengu joka humtireteje. Wailun lisultwani minal raia, Eka fude mfawume, ndihe lamba umtume, amba wawailun, eka fude. Adabu ziroi mkalantiza, li sultani, ye mfawume yatende ye dawla, mina raia, ula wananema raia, awe mfawume tindu la prezida bahi, de waziri, de depite, de sekretari, ndu la msanizo muhanizo, armoa nafe, yadungu wa sanao, birono reje. Bado bandu bandu kwe lutesa. Ujwenda birongo taho waziri, Auta hewa na nina depite bala u. Basi wala mna moto ya kantibu goba juu. Ola kantibu wala ngubo mlangono baya. Ujwanza yope shubu haranzi ngwe mji yondani. Doto nji yondani. Ola tile joka urenge demande yao yebe hoa hewa ziri ya hoa he. Ola mbe ya kantibu wala ubole goba. Shabala hewa ya kantibu wanze bala ule mna hiri. Bala konforme ngwe na. Ujo utabi shabala hata ujoka unja wo. Kiarabusa mada kwa istinye lamati. Mada mdoa mbendini ya kumilu wakizu kwa istinye lamati. Na bala balo mwenza shonga akanti, bala bwa mneri juu, uhuzi iso isha ubeha bala. Do reception, do reception. Shawala mna shetani ya washu wa shonga ya, kanti mwangoni, bala mbujo utabisha hata, weyo bule mje undani. Ba iwa nje undani hula, basi wala kanti wala bwa reception, ujwa jusema taha angalie, kabyo mbila danya mizadwe fanyazi haziza, kabwa jomu vila, kia siya na kikeshiri ingwa kusoka iba nungo cha hendi. Hewe, numsu ida. Padatoka hona turuso ni mwenyezi mungu. Wange mtume sallallahu alayhi wa sallam amba ukaya, wawailuna adabu njiroi mkalanti za li sultani mfawume mina raia ula wananema raia okamujo kahuzisiwa inamna ya tretema raia. Wawailuna li raia, vawesho kasha haushi wakalanti za maraia mina sultani ula wananema mfawume enyi mkahumvoti mrende. Tumengu angu, ngamjo huzisiwe mana mamvoti. Bayola ya votiwa ngujo uzisiwa inamna ya mwendisani. Chanyile mwomvoti. Ha, sika taka ujua kamjaju waje. Ya mdutusu ali mduthalimu mjua waka afanya inti mwomvoti. Bayola ya votiwa. Ngewa nwanuwa rumuji. Ewa hukumuji. Ena mdungena. Wawailun lil malik. Minal mamluk. Shuangasha hae. Ya mdulona mtuana. Ujo uzisiwa soni mwamyezi mgue heli ya terete mtuana ula. Wawailun li shadidi minal dhaifi. Ujo. Shonga shimkalanti zetuwa kiyama. Lishadidi ya he mwenza mfu. Mpankode. Wanomi jini hatu. Wanu tawala mpankode. Wa misklo tazila. Watovada abu wajewi. Wabezwe kamdo wanzao. Wabironzi ya niware memrivu hu. Wala utina mfu. Wae mtu mahamba ukawa wailu lishadidi. Umrajaha na mamkalanti zetuwa kiyama. Mbu mwenza mfu. Mina dhaifi. Woneyo watona mfu hunduniani. Wali dhaifi. Nane utina mvuba hempule fushewum. Mina shadidi ula wanane mwenza mvuka. Adabuba hemkana ntiza. Awe mdu jami. Tina mba mvu.
Ango tengolo mdumenza mfumu pwesheoza balindu. Auke sababu yore mbe. Tumede wamu. Kijake mwenza mfungu lindu ajau kumlaye chena. Ano laba hembanda nsimchi na mbamfu. Mtotabaya. Ano kasi na mbamfu. Baaduhum li baadin fitina. Tumamba uka baaduhum li baadin fitina. Hena mzima yabo. Hafanyiso mtihani ni mnyezi. Wewe tunika ilmu ni honelu joru miya ilmu armu watuso. Wewe baho. Na mnikamba ufaume tunike mba ufaume yu. Na nehelu joka utarumwe marai. Wahuwewe raia. Tikati nuhu nehelu baho joka utereti wala na wanikemba bizadara jaisu. Yende fasira huwa nubanu mnyezi mga kamba ukaya. Wajaalna baadukum li baadin fitina. Hena mzima danyiti mnifanyisa mtihani. Atasubiruna fasiroka namsubirie bwana adamu atasubiruna namsubirie bwana adamu wakana rabbuka basira mwezi mguaho bo mtume kajaranti ukaya basira ninguone zi hali za hanyu reulo fukara reulo tajiri remenza mvure dhaifu mwezi mungu mononi waqala alladhina wajoha amba wala wandikao la yarujuna liqaana. Kwa tutarajia ukangu ajoka honda na mnyezi mungu. Ule makafiri. Makafiri watutarajia ukangu ajoka honda na mnyezi mungu. Wamba ukaikamru hafuwa wazi hisa. Kabati mbaathi lote. Lawla unzila alayna almalaika. Wandu wao watizawa mtu meshero. Wala andu watu aminenti huya kiyama. Watu aminu ukangu ajoka honda na mnyezi mungu. Basi wamba ukaindini. Lawla unzila alayna almalaika. Yemaskina nge mnyezi mguwe akaubeha mtume harera malaika. Duraje ukubali ukawa yimtume wasabuzi au likubali mnyezi mungu. Au nara rabbana. Au nara rabbana. Au nara rabbana. Awe ngeri wono mnyezi mgu hematu. Duraje ukubali. Riamini mnyezi mungu au riamini mtume. Shara haye jabeha malaika raya unajau. Awura haya ijare jaona mnyezi mungu hema tohatu. Ikari juparu silimun juhamu silamun. Wakala alladhina. Warongo wawo wala wanrikawo. La yarujuna likaana. Kwa tu aminu kangabu kiyama. Ewa mba ukaingi. Lawla unzila alayna almalaika. Imaskine ngeherere wa malaika jari ya wono na urihadisiza. Na urambieza hedini. Doraju aminu mnyezi mungu. Shamada makaritu ya one malaika yae. Tarja amini mnyezi mungu. Au nara rabbana. Auri wone. Mfome watu mnyezi mungu. Anti mfome wa au nara rabbana. Auri wone mgu hatu. Bani Israela. Arme Kur'ani. Bani Israela. Wambia mtume Musa. Alayhi salatu wa salamu. Yo aya Kur'ani. Lan nu'mina laka. Hatta nara Allah jahara. Karinahu kubalibu Musa ukawe mtume. Hata mpaka riwane mnyezi mgu hematu. Yorijo kubali ukakweli we mtume. Oh, oh. Arijo njambe boni. Wano mnyezi mgu ranza. Arijo njambe boni. Narike natoma huanza he mnyezi mgu karijo njambe boni. Sika ritatama nimba hindu bo mnyezi mgu. Karijona mtume. Karijono wa mona. Karijone masohaba. Karijono wadunge masohaba. Ritweisha ukanga bu mnyezi mgu na mtume ri amini batu. Riparisomso afuunu urivumbu liyawabu mnyezi mgu ruu amini. Basi wanza he mnyezi mgu arijo njambe bwa. Yesi ronondo. Yesi ndo wamba. Si wahenjume. Kamishao wakaone mitume wakahonaze muujuzi. Wasubuti wambe mitume ya wakala nukmina laka hata nara Allah jahara. Karinahu amini atampakari wane mnyezi mgu. Hema tohatu. Ito ndizo karnau amin. Wanuakawana mtume sallallahu alayhi wa sallam. Mishawzo mnyezi mgaham. Wakala aladhina la ya rujuna likaana. Wala wanrikao kuatu tarajia ukanga bu kiyama. Wambia mtume sallallahu alayhi wa sallam ukaya. Lawla unzila alayna almalaika. Na yenge aka hanzari amine mtume woy. Ajo kasi sidai kariya. Jariya wono malaika yo kahunu sinao. Wadosu ni kisha uka kweli wa imtume. Yambo imtume wa iti mtume. Au nara rabbana. Awe kaya nga abuza sabuzi zokawa imtume. Aunga bo mungu. Ena si hekonsi mnyezi mgu uji rimwa. Rimwa na hema tohatu. Dobanu ujoku baluka kweli. Uwe imtume. Wesi isi. Esi ritamani mtume. Rere wae. Eritamani rone mnyezi mgu. Esi ritamani rone mojuza. Karsa bama nungu ratamani. Rambara mela ila ila Allah. Watuna mela ila ila Allah. Rambara risuali risuali.
Rambari amini Mungu ni muamini. Ala kulli hal, kartisa wano wandu wao. Wangena ribushuria neuzade, baho hanza hi Mwenyezi Mungu, hanza ha heti ndo hanza ha fula, ndo hanza ha Mungu. Atunja mbeboni kwa Mwenyezi Mungu abenzi. Yaani maana Mwenyezi Mungu ambaye udu Allah khaufan wa tamaa. Namkejuma huomba Mwenyezi Mungu ha khaufu na tamaa. Wanza hi Mungu atunja mbeboni bi idhnillahi alkarim, wanza hi Mwenyezi Mungu. Laqad istakbaru fi anfusihim. Wafanya kiburi makafiri ulawana nazi nafsi za moza hao wabadingwe dawa ya mtume wabadingwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waata utuwan kabira baada yao watumbu mpaka wenda mno waata watumbu mpaka utuwan mtumbo mpaka kabira nuenda mno na ndio subuti wa mbukanga ranzoro ne malaika au ne Mwenyezi Mungu wa msiba. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam wale mtume wa kamili wakati ya wasilo haruma ijabali tur ya kauni kwa utume ani kwa utume ani kwa hadare jenda kauni kwa zi alwahi kauni kwa sharia shahibani Israel ambiya Mwenyezi Mungu ka rabbi jaalni anzuru ilaika wa Mwenyezi Mungu mwanzo nuone hatamani mwanzo nuone jamtume Ibrahim abahezo ya tsa. Okay, hakika inaza bandaya bai manda mianza dotu nda tazijua ama rabbi jaalni anzuru ilaik bo Mwenyezi Mungu mwanzo nuone ula sayidina Musa bai Mwenyezi Mungu mwambio kalan tarani kuna ushindo nione au ka kuna usibiria ikaunda nzo nione dhati yangu mimi Mwenyezi Mungu kuna ushindo usibiria bo Musa au ka laisa kamithlihi shay Mwenyezi Mungu kafana na hilo weshi ni usofana na hilo ekamndo ndanza mndo ashione uo msuiba. Mwenyezi Mungu amwambia walakin unzuru ila aljabal. Shaju sema tu angalie mlima ule. Inistakarra makanahu, angalie jabali tu. Inistakarra makanahu, ikao mlima ule utulilia ubanu wa kabala. Saufa tarani abu kwelingo joni wona. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatoto wa nuru. Yala wa harumedha tiyaha Mwenyezi Mungu. Enuru ila heremo harumo mlima. Umlima ulau tambaliye sayla sayla. Bahata Musa ya jono umlima utambaliye na Musa towaze kabara mbiyo. Mwenyezi Mungu amba, enja ambiyo kakuna ushindo Sibiria uniwone. Bo watu Sibiria no umlima, kuna ushindo Sibiria nami uniwone kahayiho. Musa tawa. Sayyidina Ibrahima alayhi salatu wa salam. Ambiya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uka Mwenyezi Mungu ambiyo ka ana uhyi wa umitu. Mihuisha miufisha Mwenyezi Mungu. Na minga mjo huisho wa hafa. Urahimasha ngai. Mwenyezi Mungu. Amba ya Rabbi. Arini kaifa tuhiyi ilmauta. Yua ya Kur'ani. Arini kaifa tuhiyi ilmauta. Mwenyezi Mungu. Ya magojuka huisho wa hafa. Amba nga mjo huisha mwe Urahima. Nga mimshinzi ya hafa ni mhuishe. Burahima mba ukaya, arini kaifa tuhiye ilmauta. Bo Mwenyezi Mungu, yenu anesehe lujoka uhuisho wa hafa. Wangu juka uhuishaji, bo Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amwambia ukaya, awala mtuuminu. Burahima kutuamini zona habia, kutuamini ukaya. Mimshinzi wa uhuisho wa hafa. Minashinda na waumba, na wehanti hunduniani, na arudi na wafisha. Mimshinzi wa uwabaithi wa liwa rejaitena. Ekutuni amin awala mtuumin, ekutu amin. Wae mtume Ibrahima akaujibu, harume Qur'ani hamba ukende ni bala walakin liyatuma inna kalbi. Tikubali nga muamini Mwenyezi Mungu. Walakin liyatuma inna kalbi, shanga manzo ya roho ya hangu itudilie, none seriwone roho hangu ijo utudilie. Na nongo mru yatu ziwona bahe roho yake utudilie. Tumando watu mba watu ulolangwa johun sami. Basena ambilo ukangojo kaulozo mrumshe, au ngojo kaulozo mrumme ulo mahala fulani. Hai, yabo yeje, wamilo kutulila kwa ngojo kaulozi wae, ngojo enda wamwane. Baba, kana usihua, kana uamini, kana usihua zentu hizo, kana ukajewa, tampake ende ya hone. Kambilo, iyo shetwa niri sawo, kweli, yabo yeje, kutulila kwa ngojo enda wamwane. Basabu, kana uamini. Wengonza ni menyele ndwela hangwa wejo kirike yu jisa shawengonza ni hada. Awoma na mshojiso, awoma na mmojiso.
Nzu amini wanungu wani hada yao paka inde yao. Na nongo mru ya tuona kajapa rozi amini atampakazi wone. Wanga Ibrahima alayhi salati wa salamu wa marabbi arini kaifa tuhiyi ilmauta. Kwa mnyezimu. Unone sehebi joka huisho wa hafa. Kwa mwanzu wawone. Kwa mnyezimu kwa mambio ka awala mtuumini. Ibrahima kutu amini abashe ngamu amini. Bala ngamu amini. Walakin liyatuma ina kambi. Chamonzo ntuliru hangu. Loin des yeux, loin de vie. Wazungu wazamba. Eni zilo hule na mato, izongi zo hule ne roho. Pakani wane njou amin. Pakani wane njou amin. Tasina kali malashikomo la hokaya uhanamna roho waki. Fasiriyaba leo nruwao mna roho waki mahalatahu la njine mjua ho. Fasiriyaba le kato amjoka uhamba asiritio maulu. Baiba le masihuku na usihuo. Hata mpaka wende wambo isiri lojo tule roho. Wange wanada mweheli wa umbo wahanana roho waki. Amenge, Sayyidina Musa atamania wane mnyezi mungu, kajashinda. Wahe Sayyidina Ibrahima atamania wane siweheli mbajoka huishwa. Mnyezi mungu wama mbio karengana, nyunyi mfukari, uwatinze, uwatambazezi, bazaha, une mabiho, uwatambaze, ukazahama milima iho. Uwarumizo wana nyunyi wao ngojone heli wajoka hujilia. Heli njoka utanganyezi baizo ne nyama ne wana ambiho ni watanganye ngojone. Hazifanya, uwarumizo wana nyunyi, mnyezi mungu watanganya, wana ambiho no wana mindu no wana atanganya bala Sayyidina Ibrahima wona ba kweli tikubaluka ngojo huisho wa hafa shawana nyunyi mfukare wati ndo watambazi wahula na watambaze zombo za hao tawanu wardi wanreje wala wana nyunyi tikubaluka kweli ngojo huisho wa hafa hatulile roho hatulilia ya roho nge Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bauka yauma yarawuna almalaikata la bushura yauma idhin lilmujrimin. Yauma, usiku ikawo. Yarawuna almalaika. Imakafiri nguwa joho ne malaika. Wado usiku ikawo imakafiri nguwa joho ne malaika. La bushura yauma idhin lilmujrimin. Malaika, nguwa joka, nyezi mwomu kedi, la bushura. Kabati uzade, yauma idhin entihu ya kiyama lilmujrimina. Ula wananema kriminele. Kajua sulim nyezi mwomu kiyama. Basema kafiri, yauma ya rauna almalaika. Wada usikuwa makafiri wa johona nende malaika. Oso ni mwami ya zimu. Arumali banda mjoka u. La bushura li yauma. Malaika nguwa johama ukendini kabatu uzade nsualewo inu. Yauma idhin, la bushura yauma idhin. Kabatu uzade wa siku uo lilmujrimina. Warumoma krimineli watu amini mnyezi mungu. Nguwa johama kwa fude shakabatu uzade. Wayakuluna na wangu wa johama makafiri hijra mahjura. Wajohamba ukaya hijran mahjura. Nyezi mguna rehifadhi. Alifasiria hijran mahjura. Niluka lima. Ikawa warabu waka udurumia. Ikawa norongo za shari. Shijao. Wohamba uka hijran mahjura. Watusiko morisi hambe dineka rono shari. Si hamba mnyezi mguna rehifadhi. Mnyezi mguna rekwenesha. Atasina kalima jino jini. Khairi karibu sharibai. Ehe. Nonjole wando fasiria hijra mahjura shikomori si anda ukendini khairi karibu shariba idi khairi karibu shariba idi manu kai khairine ke karibu nasi ya sharina shende hule nasi ili fasiria hijra mahjura basema kafireka wa une malaika malaika ne waone sa wa mrajaha nama malaika nguwa juhamba hijra mahjura khairi karibu shariba idi. Wale malaika wambia ukala bushura ya umaidhin lilmujrimina. Kamti na uzade nso aleo ni karjambushuria ni uzade ni makafir. Nyanu makahambudie masanamu. Kartumbushuria ni uzade nso aleo hii. Wayakuluna vahongu wa johamba hijra mahjura. Oh, oh. Wajohamba hijra mahjura. Kabati wani. Nyezi mguna rahifadu. Lifasiri yaba. Wajohamba likalimino hijra mahjura. Wakadimna ila ma amilu. Nyezi mgamba waka. Wakadimna ila ma amilu. Ngari jove eha. Wakadimna. Nyezi mgu subhanahu wa ta'ala. Arongo wa arme kurana waka. Wakadimna. Ngari jo kadimisha. Ila ma amilu. Zila ikawundo wo wazifanya hundunia ni mina amali ula wana amali njema. Vale makafiri hundunia ni wafanya amali njema. Shazi amali njema zoku anauzo wa namba faidento wa kiyama. Nyezi mgamba kwa wakadimna ila maamilu. Ngari ujo uweleshe ya zila amalika hunde makafiri wazifanya hundunia ninozo onje. Ngari ujo uweleshe yazo. Fajaalnahu habaa manthura.
gazjoka ha magaba la usi wakana uduna ma engono au stan sociali mo do se diwa ndu wakana problemo armaze couple na ngama ono wala ndu wakana ze resane ze eremi mo do ni kaze madi ah mkweli mfanya ndongo njema shamada makamja amina usilamu kamja kama islamu nyezi mwamba ukende ni fajalnahu haba amam manthura zenya mazango uf ngaze usi wa hamagaba ze uho hawan bas kwa sina mbandongo wa chassis Neshe mbabiti ti waifadi. Nyeze mungu joliva. Mungu ifanya mlima. Isonaka wetowa, diero wetowa. Ngekao mlima wafadhila zinja nchihu ya kiyama. Nyeze mungu jonikayo hafuraha na raha. Imaosu wakanayo gujo usamihi. Nyeze mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa mnyeze mungu usamihi. Hafuru rahimi. Nyeze mungu hafuru rahimi. Ujama tu usamihi. Na wala mnyeze mungu ajama tu usamihi na madimu ajembe mwani. Bami ana rabbul alamina. Minde mfawume. Babu walika o Mnyezi mwusami Ikhsa'u wala tukallimun Na mbaizi hanyo zahami na nimchi nrongoze Na mwadi mwajia umra jahannama Mnyezi mwujia malaiko kendini Na mwarenki Mwadi mwata umra jahannama Ehelo wana hanywaha Wa watawalia hunduniani Wakupu ambrushewo Na kufuru Na hamba ambihu armaze Facebook Na hamba ambihu armaze TikTok Mnyezi mgunge nosiu Ewe Zinti zidumbi yentu wa kiyama. Zinti zidumbi yentu. Anada mwajoka unyo. Basi mnyezi mgwamba asuhabu ljannati. Uwandu wajoka unjambe honi ya umaithini yentu wa kiyama. Khairun mustakarnan. Wajoka na makazi mema ya kheri. Wa ahasanu makila. Mnyezi mgunde wamu. Suhabu ljannati. Uwandu wajoka unjambe honi yentu ya kiyama. Yauma idhini wasiku huo engona ndongo indi khairan khairun mustaqarran wajuka na makazi mema ya ubaki usiku wa kiyama wajuka na makazi mbevoni usiku huo wajubaki yabo wa ahsanu maqila yezim subhanahu wa ta'ala wa ahsanu maqila na mahala yovumlia fasuka wa ahsanu maqila wajuka na mahala mema hauvumlia wanwajuka mjambevo Wangenya majita waliaze hanywa. Na wata ule fitina na urendaze nai. Ewe. Mneshele ba mnyezi mgunge nosiu. Wanaktubu atharahum wa kulla shayina hasainahu fi imami mbubi. Mnyezi mgunge wambu. Wanaktubu atharahum. Naranzi hauza nongoma mbao mnyezi mgunge wambu haruma surati yasini. Wanaktubu atharahum. Naranzi hauza nongoma wanada manu wazifanyawa nizowa mbao. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin hayna banongo manadamu yefanyo hunduniani ahsaynahu rihifaz fi imamin mubin armashira shivenuf shifadhiyonro shatu parolat manzoni wanese wakati wafungua usauja mwanese ni hadithi Ya wanazioni tulaimidhi talmidhum ifasiriyat talmidhun mnashioni tulaimidhu mnaishioni abo mnaishioni wo mnaendo mtititola na wanazioni tsawalantuntu wadanganyao wanadamu wambao kamada me'umu arafa yumfomoti abo mduka na ujo ufunge mfomoti wayoche ondo waongo ajidanganyao usinde hadi diniti ndiye namna hiyo Na warejei wa some fikihil islami. Izi hadithi za mtume. Tumehone saukai. Na rikhalifu ya mayahudi ni wanaswara. Mayahudi wa ufunge mfumbili. Mfumonti. Zetumu zahawa. Na zeswala zahawa ni mfumonti. Wanaswara ni mfumbili. Edimash. Watu siisi. Dejuma sisi mesilamu. Hamtumari amrisha rikhalifu ya mayahudi ni wanaswara. Kuna ujwa ufunga tumu yasu na itona sababu. Tumu yasu na itona sababu. Kuna ujwa hifunge mfumonti wayoche. Au ufunge mfumbili wayoche. Shango ujwa ufunge juma ne mfumonti. Au ufunge mfumbili ne mfumdavu. Iliri khalifu mayahudi wana suwa. Shande etumu itona sababu. Etumu ya sababu ndai. Dia umu arafa yungi wana sababu. Rekai je mfumbili. Rekai je mfumonti ngojwa ujwa hifunga wayoche. Haukayo tumu ya sababu. Tumu wilibao ya Ramadhani wilibao. Ngojo jwa hifunge mfumonti wayoche. Au hifunge mfumbili wayoche. Tumu ya Ramadhani
wifunga. Ya Ashura awe tansua. Ngojojwa hifunge mfu mwenti wayoche, awufunge mfu mbili wayoche, hauke hizo tumu za sababu, ziliona sababu. Shatumu watu jijibili ya ukangu wanzo ufunge, utifunge mfu mwenti wayoche. Alafu anazifundiwa ungu watingu birawe danganya wanu, so zisema suala yu haku, mofu, rizilo utifunge tumu, mfu mwenti bari ngu wayoche, abona rufunge jumane mfu mwenti, au rufunge mfu mwenti ni mfu mbili, ya mfu mbili ngojo kwa ufunga, jana mfu mbili nituwa hidi, au parisha mri ya ufunga tumu nituwa hidi. Tafadhali kwezi. Na mrenti, wanazifundiwa umatawe, wasimdanga nyeni, wamenyela ne dini ya hanyu, wamtani haru mazibutala, wantandu wasume fiki, wantandu wasume usulul fiki, wantandu wasume. Akulu kawli hatha wa astaghfirullaha li walakum, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa yawma ya'addu thalimu ala yadaihi yakulu ya laytani takhattu ma'a rasuli sabila ya waynata. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك وبتلناه ترتيلا ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا أولئك شر مكانا وأضل سبيلا ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء فلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا صدق الله العظيم.